natupa vitu mzee, nachekesha yeah. watu. Wamama wanacheka, yeah. wazee pia wanacheka. Yeah. Yani vijana pia wanacheka babangu eh. Yo, what's up guys? My name is Juan Miguel Africa and welcome back to my YouTube channel. So guys, niko kwa street manze na hapa hivi niko na msani na pia ni presente. So, acha jitambulishe tujue tukuna nani hapa. Bro, vipi? Fresh kabisa babangu. Unajulika kaa nani by the way? Wananiita Fela Entertainer. Ukipenda pia mzee baba. Ukipenda pia The Truth Hub. Yani ukipenda mzee wa talanta nyingi babangu na kuelezea. Ai. So bro, hapa tau unafanyanga nini by the way? Hapa town. Shughuli za kikazi ama shughuli okay naelewa unauliza tu shughuli za kikazi basi hapa town tunatafuta hela ili tuache kuishi chini ya dola yeah. Njia moja ya kutafuta hela kwangu napiga MCing services uko pale na mambo yako wataka kutangaziwa products MC for brands napiga mambo mengine pia video editing. Mini video editor, napiga pia adverts, hapa na pale. So, nani ndo niache kuishi chini ya dola, angalau niweke chakula kwa meza babangu. Ya, kwaza kuna time nilikuwa, ulikuwa kwa TV gani by the way before? Oh, nilikuwa present, nimesahau kusema ama presenter tena, jamani. Yeah. Sinikumia mzee wa talanta nyingi. Yeah. Nilikuwa pale kwenye Wazito TV. Wazito TV ni TV ambao tuliweza sana, na tulifika, hata tulijuana na we actually tukiwa pale Wazito TV. Yeah. Ile TV ilikuwa inamilikiwa na jamaa mmoja Lawrence wa Siach. Jamaa ambaye anapania kujiunga na kiti cha siasa hapo 2027 kiti cha ubunge. Yeye ndiye alikuwa mwanzilishi wa TV ile. Tukafanya mambo. Pili fika pale Mungu akasema sasa hapo umefanya zaidi, umefanya kwako, acha pia nikakupeleka pale pangine. So ikafika pale. Nikatoka Wazito TV nikaenda kuanzisha mambo yangu. By the nini lifanya ukatoka Wazito TV? Cause ile time uliko Wazito manzee ilikuwa imeshika mbaya. Toka utoke huko, manzee ni kama siji liko lapse ama iliendaji manzee. Unajua mimi uaga nasema mimi sitaki kuongelea watu vibaya mzee ama brands ama ni lakini mimi naweza sema yani time yangu ilifika. Unajua tulifanya kazi ikafika pale Mungu akasema hapana. Be it good or bad. Ilifanya nikaenda the next step. Asa badala ya kufocus on what really happened, nina sema that I'm grateful kwa Wazito TV kunipea ile chance. Sabi ilifanya nikagundua some of the potentials that I had, which I didn't know kabla ya kufanya kwa TV hapo. And potential liko kama kumbe nilieza nika kuwa a very good presenter. Me, I've never been to any mass media school. Lakini kafika ni pale kwenye radio babangu, tunapiga kiri, tunapiga kazi, tunauwa. Tunapiga morning breakfast, pale tunauwa. Yeni nasimu nasababisha. So, kafika pale, nikaenda nikafanya mambo yangu. Na shukuru, ilinilea, ilifanya nkajua mini presenter mnoma mzoo. Naona, na nikajikuza, nikafungua yangu, The Truth Hub. Watu wakitaka pale YouTube neno watafuta The Truth Hub, pale Instagram watafuta Fela Entertainer, Fela with a PHELLA. Yani nilijiendeleza pia mimi kivyangu. Yeah. Yeah. Na toka utoke pale Wazito TV, any changes gani zenye umepata? Cause saizi uko na kampuni yako by the way. Kuna any changes alafu pia kuwa kanda management na saizi venye uko solo, kuna difference? Yeah. Changes naweza sema yeah, kuna changes sabu nikiwa Wazito TV, nilikuwa pale katika jani yangu, nilikuwa ni kama ndo naanza. Lakini mpaka nafika kwa Truth Hub, naweza sema yani, nimepitia challenges, nimejikuza pale kwenye craft yangu. Mambo yako tofauti pia sababu, now I'm the boss. Kama vile umesema, pale nilikuwa na management, mambo yalikuwa yanashughulikiwa kidogo. Now pale pande ya logistics ni mimi. Pale pande ya machines pia ni mimi nafaa nijiangalie. So unaangalia kidogo. I'm facing the challenges, but I'm happy that I'm facing the challenges because I'm facing the challenges of being a boss. Yeah. At that time I was facing challenges of being a subject kama tunasema ajaacha niseme slave yani nilikuwa subject pale. So nilikuwa pia na face challenge. Mambo ni tofauti, viwango ni tofauti saa hizi. Nashukuru. Yeah. Alafu toka ufungue Truth Hub, uja kuwa active sana, siji issue iko wapi, ni kazi imekushika ama
kuna kitu fulani unapanga pale. Kama vile nasema mi waga sovereign and predictable, and kama umekuwa ukifuatilia contents zangu pale waga unapata kuna saa nitakuja tu na content fulani tofauti. Leo ndaamua ndapewa watu pilipili. Ona kesho yeah, pilipili manze hiyo content ilikuwa ina comfort. Sijui mbona uliacha na hiyo stuff. Siku so yani mi waga unpredictable hivyo. Ndio sometimes pia ndo maana nimesema na ile na face challenges za kuwa boss. Yeah. Najukumbika sometimes pale kwenye pia kutafuta na sometimes pia nafaa ku record. So unapata balancing the two. Itafanya mi ikuwe tofauti tofauti na vile nilikuwa kwa TV. Unajua nilikuwa kwa TV. TV ni kampuni kubwa of course. Sisemi Truth Hub ni kampuni ndogo no. Yeah. But TV ilikuwa na subjects wengi sana. Truth Hub ni mimi na run kila kitu. Mm-hmm. So unapata pale kuna mtu amejukumika kufanya hii, mwingine amejukumika kufanya hii na hii na hii. Mm-hmm. At the end of them najikuta mambo yanaenda faster. Lakini sasa hii unapata mimi ndio na shoot. Director ana shoot lakini mimi ndio na edit kila kitu, mimi ndio nafanya nini, mimi ndio nashughulika, unaangalia pia logistics pale nini. So inakuwa ni tricky but we are grateful sababu tunasonga. Tunasonga tofauti na mahali tulikuwa, saizi tumeenda mbele kidogo, jina inaenda. Ukiangalia pale TikTok pia tuna push. TikTok pia ni the Truth Hub, yani tuna push babangu, unasikia? Ai jamani. Alafu kuna mtu pale anataka kujua fella amezaliwa wapi, jamaa alisomea wapi na background yake iko aje. I say mimi nilizaliwa Kenya. Nilizaliwa Kenya mimi. Mara nyingi napenda watu wasinijue sana mzee. So watu wakanijua sana. Kuna fulani waga wanangoja wakujua sana, wakufatilie sana, na mi waga sipendi kufatiliwa sana. Yes. So, me think, yani, watu wakinijua kama fella entertainer, mzee baba, the Truth Hub, me think, that's enough. Sabu, vingine itakuwa ni... unajua sitaki kujiexpose sana mzee. Alafu ilikuwaje ukaanza hii kuwa presenter? Ilikuwaje? Kwa presenter? Zamani... As a young kid in school, I was very good at languages. Yani nilikuwa pale katika language mzee, ikiwa ni Kiingereza, ikiwa ni Kiswahili, nilikuwa fresh. Yeah. Asa mimi ni mtu nilipenda languages kuanzia zamani. Nasema tu pia ni mambo ya Mungu, naweza sema yani life is so very spiritual. Yeah. Like everything that every event yenye inafanyika kwa maisha yako ni kama ina prepare to the next stage. Yeah. Naweza sema from loving languages to being a presenter with no mass media school involved in mambo ya Mungu. Yeah. Sababu unaangalia ni kama Mungu alikuwa ananiprepare kwa hii. Sababu nilikuwa napenda languages, ingekuwa ni Kiswahili, I was a top performer. I remember the pale nilikuwa nasomea, nilikuwa sometimes nimeongoza kwa hiyo district kwa Kiswahili mzee, unaona? So ni kitu ambacho nilianza kupenda zamani. Nikaanza kama comedian. Nilikuwa nafanya comedy. Watu walikuwa wanacheka sana. Hata sahi nafikiria waga unacheka mzee. Unajua nikitaka ucheke utacheka. Kwanza nikiingia kuna time ulikuwa pale TikTok ulikuwa unapiga live sana. Siku hizi umepunguza hiyo stuff. Hai sitakwambia mambo kidogo. Saizi yani nimejukumika lakini narudi. Narudi hata nimeanza anza kuchekesha watu tena pale kwenye lives. Lakini jamaa anacheka huko nyuma. Nimerudi kuna ukinifuatilia bro. Come on. Me like a week ago ama nimeka contents mbili very awesome pale YouTube. TikTok back to back, ukiangalia Instagram nini yani. Ukienda pale tafuta tu fella entertainer, fella with a PHELL_entertainer. Alafu ukienda YouTube the Truth Hub, yani watu watapata na natupa vitu mzee, nachekesha watu. Wamama wanacheka, wazee pia wanacheka. Yani vijana pia wanacheka babangu. So apart from hizi vitu zote hapa kwa entertainment, nini nyingine unafanya yenye inafanya at least hapa town tunajua kulipa staff zako ku survive? Kama vile tulianza nilisema yani fella entertainer is an MC. Fella entertainer is a presenter. Yule ambaye pia anapiga adverts. Fella entertainer
nilisema pia napiga video editings. Alafu napata mimi nimekuwa town na baadhi ya staffs. Napata pale kama kupiga voiceover, napiga nauza njugu moto moto. Yeah. Napita mapa pale nasema tunauza njugu moto moto customer. Karibu customer. Tunapiga hiyo mambo mzee. Inafika pale watu wanatuhitaji pale kwenye kuuza biashara zao kama hoteli na kuuzia. Tunauza Rose Cafe. Rose Cafe wako located maeneo ya Kenya Motors next to Charismara. Unapatana Rose Cafe, yani Rose Cafe water chicken in full package, a quarter package, yani pia a half package. Unakula chicken unasamehewa dhambi pale mbinguni. Eh, hey, Buddha. Unakula chicken unakuona mabawa mzee unapepea. Haya yeah. Jamani. Ah, yeah, moto manze. Tuna survive hapa mjini. Ikiwa pia ni pale kwenye kutangaza brands, tunatangaza. Yaani tunasema tupo hapa kwa hisani ya Kenya Revenue Authority, ukipenda pia KRA. Tunasema kwamba ndani ya siku ya leo mnakaribishwa nyote kufanya refunds zetu bure kabisa, yani bure bilashi. Haulipishi chochote babangu, haulipishi chochote mami. Ikiwa unapata hii information, pata na kumtumia yule ambaye yuko nyumbani pia naye akafanya upesi akafika kupata kuhudumiwa. Unasikia babangu? Buda. Ah, hapo safi. So wewe yeah. Unafanya advert na ngapi, like kufanya voiceover? Advert inategemea. Mm-hmm. Siwezi sema na ngapi juu unapata, sometimes unakuwa approached na big company. Mm-hmm. Sometimes unakuwa approached na like a medium company. So inategemea pia na budget ya client. Mm-hmm. But si hatu semi naenda chini sana jamani, hapana. Mm-hmm. Ni vile unajua mtu wezi kuja, aya jamani, hawa mashetani nini. Mapepo shindwe. Unajua. Ajua mzee. Yeah. Mi, hey, babangu. Ancestors awataki tupige show. Kama vile nilikuwa nasema. Mm-hmm. Pali katika kufanya voiceover. Yeah. Itategemea. Mm-hmm. Na yule client ambaye anani approach na vile tutaongea. Mm-hmm. Naweza sema yani wale wote ambao wanataka kufanya wafanywe voiceover nani, mimi nawachukua wote. Mm-hmm. Naona yani Vela ni mtu wa kila mtu. Yeah. Unaona? Mm-hmm. So wewe unakuja, tunaongea, tunasikizana na budget. Mm-hmm. In as much as niko na mambo yangu vile nafanya, but pia tunaweka ile room for negotiation. Mm-hmm. Mm. So tukimalizia pengine upewa watu andros zako na place wanaweza kupata wakitakubuka, pengine mtu anataka kupe kazi. Yeah. So guys, thank you. Nimekuwa wenu Fela Entertainer. Mm-hmm. Fela Entertainer ni msanii. Mm-hmm. Fela Entertainer ni presenter mkali sana ambaye very soon tamuona kwa radio moja hatari kabisa. Mm-hmm. Hapa nchini Kenya. Yeah. Ukitaka kunipata pale YouTube una search The Truth Hub. Mm-hmm. The Truth Hub. Ikifika ni pale Instagram, unani search kama Fela Entertainer. Mm-hmm. Nasikia babangu? Fela with a P-H-E-L-L-A underscore entertainer. Mm-hmm. Pale pia kwenye Facebook, pale mahali pamejaa watu wa boda boda, yeah. Watu wa Chelsea, yeah. Watu wa mama mboga, vijana wanashika watu shingo wananyoshilia. Hapo hapo pia unanipata kama Fela Entertainer pia. Yeah. Ikifika pia ni pale TikTok unaingia unanipata kama The Truth Hub. Mm-hmm. Una search The Truth Hub. Yaani The Truth Hub ndio Fela Entertainer. Mm-hmm. Yeah. Mwanzo nimeshukuru sana kwa time yako. Nimeshukuru sana by the way. At least tumebonga kiasi. Tumebonga. Wajua huko unatarajia like siko natarajia mzee unaita nimekuwa na pale nimetoka tu buff alafu kijana Juan Miguel. Unajua wewe ni kijana na kuheshimu sana mzee. Zamani tukiwa kwa TV tulikuja studio yenu alafu katuruhusu tufanye interview. Sasa leo nimekuwa zangu nataka kutoka naambia bro tufanye. Lazima ninapiga kitu. Mwanzo nimeappreciate sana. Reciprocate energy mzee. Street poa pia sisi tunapatana siku mwingine nakwambia bro. All the treat poa wakati mwingine pia wewe pokea babangu. Eh, mzee nimeappreciate sana. Hata mimi nimeappreciate. Watu mnifollow jamani, naangaika hii town. Wa follow. Naangaika naangaika jamani, lakini mkinifollow mtafanya niache kuhangaika. Yeah. Follow pale Instagram, enda pale YouTube, Twitter pia tunaingia huko. Mm-hmm. Fela Entertainer. Yaani fanya ni kunifollow jamani. Au sio babangu? Hapo safi. So guys, thank you guys for watching this video. Don't forget to subscribe, leave a comment and share.